Yes, yes, ni sehemu ya sita tena kama kawaida. Nipende kukaribisha na kukualika tena katika sehemu ya sita. Sambamba na Mekidiji mitamboni. Tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vema. Yera, niseme nini zaidi? Katika meza yangu matangazo kama kawaida tupo na wale wale manguli. Wanaozidi kumfanya Mekidiji kuzidi kusonga mbele zaidi. Wa kwanza kabisa, tunaongozwa na mzimzima. Bwana DJ na Soro kutoka ndani ya pale maeneo ya Manyoni Singida. Ni jemangu wa karibu sana na anazidi kuwakilisha pande za pale Singida. Kama kawaida mwanzo mwisho tupo naye. Lakini pia bila kusahau na Baba Boy Studio kutoka ndani ya pale Moshi. Na yupo sambamba na Mekidiji kuzidi kukupa burudani. Bila kusahau pia tunawakilishwa na mzee mzima Bwana DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Kiboroloni Sokoni, akizidi kuleta mambo mazito na manene pia. Bila kusahau tuna mzee mzima wanamuita Pesa Shirofu kutoka ndani ya pale Bujumbura Burundi, naye yupo sambamba nami akizidi kuwakilisha vema na akizidi kuleta burudani sambamba na Mekidiji mitamboni. Basi twende sambamba katika sehemu inayofuata. Ni bonge la movie wanitaga mastermind, na sasa ni sehemu inayofuata zaidi bila kupoteza time, sehemu ya sita. Yeba ni yedede noma sana. Namba zetu za simu ni 0757060888, lakini pia wale wa Tigo ni 0719 133 783. Utapata maelezo zaidi na utamcheki Mekidiji mitamboni kwa ajili ya maoni, mapendekezo pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Basi twende sambamba tukasogee mbele katika sehemu ya sita. Dude ili hapa linazidi kusonga mbele zaidi. Daisha. Okay, basi tunaanzia hapa. Wakati huo General Tagoni kama kawaida akiwa sambamba na mkali Bwana So Jamino alizidi kumsisitiza na kuambia kwamba ni lazima aweze kuplani na kuweza kutengeneza njia mbadala ili kuweza kutafuta na kubaini. Sasa alimtazama sana Zanbao na walifanikiwa kutengeneza tangazo moja. Sasa leo asubuhi Doudou kafika hapa. Anatoa fungo wote na sasa tokeni nje. Na msome litangazo ya kwamba kama mtosema na mtotaka kujitokeza kwa yule mtu ambaye aliweza kushiriki katika hali ya kuweza kuingia katika chumba cha binti. Sasa kesho asubuhi na mapema Zanbo atateswa hapa katikati ya kambi. Sema lakini inawezekanaje? Sio unaona? Unaona huni mnaofanya? Huyu jamaa usika yupo nje. Anayeteseka ni chali yetu. Aisee mheshimiwa, nikwambie kitu, mfuate huyu jamaa. Kamuulize kwa nini anafanya mambo kama hayo. Kambia mna shida nitamfuata. Nitataka kujua kwa nini ameamua kuweza kufanya hivi. Chali yetu tunateseka kule, anaumia sana. Endelea kuteseka mpaka muda gani eti? Fanya haraka. Dongli alikomeza kupatwa na hasira sana. Iwezekani rafiki yake mtu wake wa karibu ambaye anafanya naye kazi muda wote ateseke alafu endelee kumvumilia hivi hivi. Sasa wakati huo Chenze Tai alikuwa akipita huku, jamaa mzimzimu wa Chenzu akamwita, we namba 5237 jiao ni na, naweza kuzungumza nawe? Jamaa akaendelea kupiga maji, akachukua kaweka chini. Nimesema nataka kuzungumza nawe, nijibu maswali yangu. Kuna shida gani? Kuna shida gani? Ujui? Sijui. Ndiyo maana nikazungumza, nikauliza. Anasema nataka kujua. Wewe ndio mgeni hapa na ndio ulihusika katika masuala yote haya. Alafu chali yetu kakamatwa, anateswa, wewe umekaa umevunga tu umetulia. Una maana gani? Hasa inawezekana ikawa ni kweli. Na sijajua umekuja kuniuliza kama ni nani. Akamwambia mimi ndo mbabe. Wananitaga Chenzu. Kambia sasa ni kuambia kitu kimoja, nina plani. Nina plani hii muda si mrefu na kwenda kuitimiliza. Kwa hiyo muda si mrefu mwenzenu atatoroka na sitotoroka pia. Kwa hiyo usiogope. Nafikiri muda utakapofika mambo yote atakwenda kukaa fresh.
Jama kapewa jibu la juujuu sana. Jibu la juujuu sana. Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa bibie wanamuita Suya Juni. Suya Juni. Arapita pita huku akiwa razili kufanya misha zake kama kawaida. Arapita hapa mara ghafla katupiwa jiwe. Nani? Ni mkali. Bwana Chenzu. Binti, kuna ishara moja aliweka pale kwa alama ya buti. Sasa mzee mzima bwana Chenzu aliweza kuelewa. Sasa alifika mpaka majira ya usiku. Kambini watu wote wameshakwisha kulala. Katika upande wa pili kwa bibie wanamuita Suya Juni. Alikuwa ameanza kupata press conference kidogo, mkutano kidogo wa mazungumzo. Akaja kukutana na Chenzu. Chenzu anataka kuweza kumoji binti. Kwa nini aliamua kuweza kumsingizia Dongli? Aliweza kumsingizia Zambo. Kwambie umeniita nini hapa? Unataka kujua nini? Anasema na maswala taka ni kuulize. Kwa nini uliamua kumsingizia Zambo? Angali namba 5237 ndiye aliweza kufanya mauaji na ndiye aliweza kufuata. Kwa nini ukaamua kumsingizia Zambo? Hemi nipatie jibu la kina litalonifanya niweze kuamini. Kambia vizuri sana. Na ninajibwa. Kambia jibu gani? Utaniambia nini hasa? Kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia po, kwanza po yako yenyewe imeonekana kuumia. Na kuna kitu ambacho kina kufanya uwe jasiri. Akamwambia sikiliza. Ipo plani. Na ipo mbinu ambayo nimeplani. Sasa pasipo mfungwa namba 5237 yawezekana ikafeli. Sasa inakubidi uweze kutulia vivyo hivyo. Kapia kwa nini? Mumtese mwingine. Kwa sababu ya nini hasa? Anasema usilolijua ni kama usiku wa giza. Naomba msubiri na mtaona ni nini ambacho tumeweza kukiplan. Na wewe utakuwa pamoja kati ya plan master ambao utakuwa katika plan yangu. Binti anamaliza. Anasepa Suya Juni. Jamaa ameshakwisha kupata uhakika kwa watu wawili. Sasa binti anatoka kule anaelekea zake chumbani. Anapita akiwa katika hali ya wasiwasi kinyema nyema. Sasa kumbe mtaalamu alikuwa ameweza kujificha katika eneo hili. Binti anakuja juu chochote ndugu yangu, mara ghafla akutana na jamaa huyo hapa. Alicheka sana mzee mzima. Akamwambia vipi? Kumbe upo hapa. Akamwambia ndio nilikuwa nikikusubiri. 5237. Unajua imenisababishia nikamsingizia mwingine. Nikasababisha dhambi na roho ya ukatili. Akamwambia lakini umefanya kwa sababu. Anaifanya anaonekana ni mtu mbaya mbele za watu. Lakini yote nilifanya kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo ningelitaka tujue planetu inaanza sangapi na tunafanikisha sangapi pia. Ubinti kumbuka naye ametumwa na profesa. Anasema usijali. Naamini mambo yote tuleza kuyapanga na yaliopo juu ya plani yetu. 100% lazima afanikiwe. Kwa 100%. Hayawezi akafeli hata saa moja. Naamini sana utendaji wako wa kazi. Na naamini kazi yako pia. Kwa hiyo sitakubali kuweza kufeli. Na sitamani wala sitaraji kuweza kuona na feli. Muda wote natamani tufaulu. Na hata kama tutafeli, hatutofeli kwa kiwango kikubwa cha kuweza kudondosha na kuweza kupoteza lengo. Kikubwa nachoamini, naamini tutashinda na tutapata kile ambacho tunakitafuta kwa muda mrefu. Akaambia naamini. Na hata hicho unachokiamini pia nami nakiamini vivyo hivyo. Binti naamini
na anaamini utendaji wake wa kazi, kwa sababu hafanyi kazi kwa kubahatisha. Anafanya kazi kama kazi zingine. Ya anafanya kazi kama anafanya kazi, yani hafanyi kazi kwa kubahatisha. Basi hakuna shida, naamini tutafanikiwa. Kwa kiwango kikubwa tu lazima tufanikiwe. Sasa kikubwa ni kufuata kile ambacho kinaendelea. Jamaa alikaa na binti na walizungumza kwa kina na kwa kirefu pia, wakiamini ya kwamba mambo yote yanakwenda kuwa poa na mambo yote yanakwenda kukamilika. Mheshimiwa, unajua hili swala tunalichukulia kijuujuu sana. Inawezekana kaja kutudhuru. Akamwambia hapana, sio kirahisi unavyofikiri. Unajua, tokea nimeanza kazi hii ni muda mrefu, sijawahi kufeli. Mheshimiwa, unajiamini sana na unaamini utendaji wako wa kazi, lakini kuna vitu ambavyo navihisi hapa kama yawezekana, lakini kutimiza itakuwa ni ngumu. Akamwambia mheshimiwa, usijiamini. Akamwambia najiamini. Subiri uone. Hamna shida mheshimiwa. Sasa ni usiku. Dongli katika upande wake huku ananyemelea, sijui anataka kwenda wapi. Ananyemelea kweli, kabeba bonge bonge ya sururu, ndugu yangu. Sasa wakati anapita huku ni kwa mkali bwana jamoo. Jamoo yupo huku mzee, huyu jamani bonge la mpishi waga hapa. Sasa kwa nyuma kuna mtu anaonekana amevaa mavazi ya kiaskari na anapenya. Mara ghafla anashangaa taa zimezuka. Mbona umeme umeweza kuzima tena? Kuna nini? Ni hatari nini? Anakora mara ghafla akatekwa. Nani huyo? Chenze taa, akamwambia subiri. Wacha kukurupuka. Kutazama na shangani mfungo 52:37. 52:37. Mkuja ufata nini hapa? Unataka nini kwangu? Namaanisha kwamba plani yako ndo hii hapa. Nilikuwa nataka kuweza kwenda kumuokoa rafiki yangu, naomba uniachie. Kwambia hapana, usiwe na pupa kiasi hicho. Inakupasa kuweza kupanga kwanza plani, kuweza kuweka mpango kwanza mezani, sio kuweza kugurupuka. Kwambia unajua kabisa rafiki yangu anateseka eti. Ningelitamani kama ningeliweza kumuokoa. Kambia usijali, plani inayofuata ndo hiyo, kuweza kumuokoa rafiki yako. Sasa anateseka eti. Sasa jamaa akachukua jabala akalitupa mbele. Alipotupa tu mara ghafla walinzi kumaanisha kwamba kumbe walinzi wapo. Kumbe mzee mzima bwana wanamwita soja mino alikuwa ametega vikosi sehemu. Kambia Mungu wangu, kumbe nilikuwa najichoma mwenyewe. Kambia umeona kwa hiyo ni lazima uweke plani mezani, ujue namna gani ya kupambana. Sio unakwenda kikukukuku, tutakufa. Basi ikawa ni salama yake mzee. Sasa kwa mzee mzima bwana Chenzu, jamaa alirudi akamwambia sechali yangu leo nilikuwa naungua, yani nilikuwa napigwa kitu. Yeye namba yake ni 1738. Malisha kuambia, lakini utaki ufanye mambo ya kizembe hata saa moja. Sasa unalala saizi, unalala lini? Amka basi. Jamaa limeshaanza kukoroma. Vuta usingizi kinyama. Kwa Mungu wao. Jamaa la koroma. Jamaa kalala. Sikia pikipiki. Oya. Niache bwana. Yaani ujamani mwisho kinyama. Kalala na koroma Dongli. Basi usikule mzimzima bwana Chenzu aliamua kuweza kuamka.
na kuweza kushuka chini kabisa katika vitanda vya vya hoteli wengine. Mateka wengine waliweza kutekwa. Yaraishi hapa kama wafungwa. Alikuja moja kwa moja mpaka kwa mheshimiwa Kamwita. 52:37 ni mzimzimu una chenze tai. Ni usiku akaja kumuamsha. Yoshara. Aha. Unasemaje? Yeye anajua Anna. Anasema anataka kujua. Nini kinachofuata kwa sababu kama jinsi tangazo lilivyoweza kuandikwa inamaanisha kwamba kesho asubuhi Zanbao atateseka sana. Ingelewezekana kama tungeweza kwenda kumsaidia katika siku ya leo. Kama alishakusha kuambia. Kumsaidia yule mtu sio kwa leo wala kesho. Ni lazima kwanza tukamilishe mipango yetu. Kaambia wewe. Naona una plani mbaya na Zongbu. Unafikiri kwamba kesho akitolea katika kadamnasi la watu nini ambacho kitakwenda kufuata? Si kifo chake. Kaambia ndio. Lakini kifuatacho nini bwana? Zungumza basi. Jamali mkate lo jicho. Jomba akaona jamaa anaweza kaning'oa taya nini. Yupo serious kinyama. Anasema nimekuambia kwamba unahitajika kuweza kutulia. Kwanza kuangalia nini hasa kinachokwenda kufuata. Sawa? Ndio sawa. Sawa. Nimekuelewa. Lakini Joanna kesho usiojua atateseka. Daire unafikiria kileto pale katika damasa la watu nini inakwenda kutoke? Si mateso tu. Inabidi tuwe hivyo. Iwe hivyo tu. Lakini naamini baada muda mfupi tutatoroka bwana. Wewe nenda kalale. Sasa imebidi tu wakubaliane na matokeo. Jamaa kesho ateseke, aumie, lakini baada muda mfupi mambo yote yatakwenda kuwa poa. Na katika ukombozi siku zote ni lazima tu awepo mmoja wa kuumia, la sivyo hakuna ukombozi. Kwa jamaa akawa ameshakwisha kupata njia. Jamaa atateseka kesho asubuhi lakini mambo yote yatakwenda poa. Sasa kwa General Tagoni akiwa sambamba zaidi na kiongozi Sojo Mino. Anasema kwamba nafikiri baada ya kuweza kwa taarifu hawa hostage, nafikiri lazima wataogopa. Na katika siku ya kesho katika mateso ya Zanbo, nafikiri wanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni lazima tufanye kwa nguvu zaidi na kwa kuelekeza power yote pale. Watakapoona hivyo watajua kabisa si tupo serious. Na tutambaini yule aliyehusika. Kumbe mheshimiwa, kweli nimeamini. Japokuwa sina hakika na mambo yako lakini nimeamini. Akamwambia hakuna kukata tamaa wala kuweza kucomment chochote. Ni kuweza kuangalia namna gani plani yangu inapokwenda kufanya kazi. Kwa sababu naamini kabisa, ninaamini katika utendaji wangu wa kazi. Anaamini kuliko chochote kile. Anasema kwamba katika siku ya kesho nitakwenda kubaini ni nani aliyekuwa na plani na ni nani aliyekuwa anakatwa hapo katika siku kuendeleza tu siku. Yera. Jamali kavuta pumzi mzee. Lina roho chafu. Kama muuza sumu yani. Anasema kesho ni siku yangu ya nderemo, vifijo na furaha kutimiza kuliona lile swala ambalo nilikuwa nikilisubiri kwa muda mrefu.
linakwenda kutimia katika siku ya kesho. Fuqin. Sasa wakati huo tunakuja katika upande wa pili kwa mzimzima, kwa bibie. Kumradhi, kwa bibie wanamuita investigator. Mpelelezi bibie Wenlong. Alikuwa akipitia akiandika ni matokeo ya upelelezi ambao alikuwa akiweza kufanya. Kumbuka naye ni moja kati ya wale waandishi walioweza kutumwa na Mr. Professor. Professor Lee Ban. Alikuwa akiweza kuandika mambo yote ambayo ameweza kuyaona, mateso yote ambayo yanafanywa na huyu jamaa. Anasema kwamba huyu jamaa ni muuaji. Ni muuaji. Ni mbakaji. Ni yani ni ana kila kitu. Sasa wakati huo anaandika mambo yote ameshakwisha kutia sign, mara ghafla anaingia mzimzima bwana So Jamino. Akaingia pale. Sasa ni hatari. Ni kesho yake asubuhi na mapema. Kama kawaida, tangazo tayari liko limeshakwisha kutolewa. Sasa mzimzima bwana Bang, wanamuita Zhang Bao, akaletwa mzee. 8495 ndo namba yake ya ushiriki katika eneo hili. Akapandishwa juu mzee, kama jinsi tangazo lilikuwa limeandikwa ya kwamba leo angedhalilishwa katika damu za watu. Hasa mnaona Meona? Haya ndio mateso ambayo atakula mzimzima. Sasa atateseka hivi mpaka saa ngapi? Ni nini ambacho kitamtoa hapo? Kipi kitachofanyika? Bado ni kizazana kimbembe mzee baba. Tujiulize ni yapi anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata. Jamaa atatoka uvipi? Nini kinachofanyika? Bado ifahamiki na bado ni kizazana kinene. Nini kinachokwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Ni swali la kujiuliza mimi nawe. Mtuende sambamba katika sehemu inayofuata. Sambamba na wako Megrija mitamboni. Nikizidi kuwakilisha vema na nikizidi kuletea burudani zaidi. Twende sambamba katika sehemu inayofuata zaidi. Megrija mitamboni. Tupo sambamba zaidi. Bye bye. Aoye ruhua. Zongyou shenjing nan shanghu. Weifu guo nan. Ge ben tian ya. 雨雪平沙壮士排战归来日西风飒飒战旗如花西风飒飒战旗如花男儿猛志当湖沙热血飞溅满 天空下，戎狄未灭，誓不卸甲，征途漫漫战磨杀。